JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Ya kuchukua wazungu kuleta hapa. Nizamu hawana, wapuuzi tu. Tuletee watu wa maana ambao ni wachezaji. Wakuze soka letu. Makocha wapo wanaweza. Mfano ni Mgunda. Bro, acha kabisa bro. Na sisi hapa wana Simba tumefungwa leo. Leo tumefungwa. Tumefungwa sisi. Kwa sababu kwa pira lile na wenyewe Yanga anajua kabisa. Wewe Yanga na wewe kipa kawa chali anawaambia wenzake jamani watanyungwa Simba. Tuzungumze labda hapa performance unaionaje performance ya Kazi soda Chama hii leo? Chama niliongea jana. Kwanza niliongea na Chama asubuhi. Akaniambia leo anapiga pass ya mbodi full package. Full package. Akipiga pass inajipokea yenyewe. Ule mtu anapatia pasi yeye ni kufunga tu. Na goli umeona. Aliongea Chama Isa, anambia leo apiga pasi full package. Ya nikipokea pop kama tani tu. Kabisa. Na upande kule wa Mwenda. Mwenda kabadilisha watu kama watatu au nne. Lakini hawamwezi. Kabadilisha watu. Kaposo nani? Kristina, kaposo nani? Haiwezekani bro. Hii Simba ni timu ya kimataifa. Na leo imecheza mpira kwa sababu gani? Rais wa Mama Samia ametupost. Kwa heshima ya mama. Sisi kama wa Tanzania na wewe muone na kocha wa Tanzania timu ya Tanzania pia imepigwa hapo Yanga umetulia kama wanaangalia X bro aibu leo aibu mtu tofauti kidogo ulikuwa unamuona wapi Mzamiru ya Sinselenda wazurani pamoja na huyu Mzamiru wa Pep Guardiola Juma Mgunda huyu kadaliwa upya Mzamiru kadaliwa upya atajuka kala nini imekuaje anachukua mpira anatani anapunguza watu anapiga Mzamiru kama walitoa boko kali watu wanasema boko lakini kumbe alipiga kisigino kile na pasi inafika kama mbali sana pasi kubwa zidugwa pasi kama 800 hivi tap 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 watu washangaa watu kama rula nimepigwa simu juko na engineer rais wangu ambaye kijangu hisa nimekushika baada ya half time wameongea na mwamuzi mwamuzi kaingia tukatoa njano ile haiwezekani mpira wao ni mpira ambao wakishirikina na hii ni dabi. Dabi kuna waganga wa chai wengi wa Yanga, kuna waganga wa Simba. Kwa hiyo hii dabi ina mvuto mkubwa sana. Kwa hiyo ukija uwanjani jua nakwenda kuangalia dabi. Dabi ina vitu vingi sana. So wale wapi? Wewe atakiwa afa 4 au 5. Kwa sababu ni dabi. Atakwenda haya. Kwa sababu ni dabi. Kwa heshima ya dabi. Haya. Na leo Yanga ilikuwa watu wale kato kwao. Wale red card. Kwa sababu ni dabi. Kwa heshima wamecheza. Isa, nataka tuzungumze hili hapa. Yalizungumzwa maneno mengi sana wakati Habibu Kiombo anakuja. Watu wakawa wanasema Habibu Kiombo hana hadhi ya kuchezea katika klabu ya soka ya Simba. Lakini tunamuona Habibu Kiombo wa Pep Guardiola Juma Mgunda ni Habibu Kiombo kweli kweli. Wewe unamtazama vipi Habibu Kiombo katika performance yake? Toka sajiliwe tumemposti, tukampongeza na tukajua anajua. Na sisi wa Simba huwa tuna maneno mengi. Na watu ambao wanapenda mpira, watu wa Simba. Na leo mwana leo hii mechi ni ya kwao. Mechi ni ya kwao. Ila bahati mbaya nzuri tumejasia. Si ndio wageni tumejasia. Na upande wa kamba imeanza kwetu. Kwa hiyo upande wa bigo leo la kutenga. Kwa hiyo mipira iliyokufa ajisikie najua. No doubt. Mipira iliyokufa anajua. Ila mambo ya touch yale. Unajua kwenye dabi watu wana mihemko. Kwa mwingine amekaa juu kule aone vizuri. Kwa mwingine amekaa katikati aone naye vizuri. Kwa mwingine amekaa hapa na vizuri. Hii ni dabi bro. Hii ni dabi. Sio mechi ya kawaida. Hii ni dabi. Na ukizungumzia dabi unazungumzia kitu kikubwa sana ambacho kuna nchi, serikali, wazee, watoto, malaika. Hii ni dabi bro. Na ukija hapa ujiandae. Sasa ukafa ujue hapa. Isa, hii inaashiria kitu gani haswa kuelekea katika msimamo wa NBC? Maana mko juu kileleni baba. Salamu kwa mwalambalamba. Kuanzia Jumatano umeme unakatwa. Salamu kwa mwalambalamba. Kwa watakufa na Alhamisi kwao kule. Lambalamba zile zote zinayuka. Unaweza kumfunga shimo? Huyo sio Azam. Timu yake.
sio Azamu hiyo. Ana timu yake. Nampasua sababu ana timu yake.